Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kufuatia kuwepo kwa tetesi za Simba Sports Club kuachana na kiungo raia wa Uganda Tadeo Lwanga kutokana kuwa na majeraha ya muda mrefu, basi Simba Sports Club wanadaiwa kuwepo katika mpango wa kumrejesha kiungo wao wa zamani aliyekipiga kwa kiwango kikubwa kabisa Gelson Fraga raia wa Brazil katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kinachoshiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tarehe 28 hii ya mwezi huu wa mwezi wa 12 watajua lile kundi ambalo watapangiwa na timu zipi ili kwa ajili ya kuliwania kombe hilo la CAF Confederations Cup. Jimidari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika nasema, uongozi tabu sana. Kuna muda mnafikia maamuzi ambayo yanaumiza mioyo yenu. Majeruhi yamemweka pabaya Tadeo Lwanga. Watu wako group stage CAF Confederations Cup. Huku target ni final. Mtetezi wa FA Cup na NBC Premier League. Unahitaji players wawe 100% fit na machaguo ya kutosha. Ukiingia chumba cha upasuaji ukatoka salama, ila utakaa nje muda mrefu ujue haumo. Watu wanakuwa tayari hata kumrudisha Shibub na Fraga. Hayo ndiyo aliyoandika Jimendale Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club zasema kwamba Fraga atatua nchini Tanzania kwa ajili ya michuano ya kombe la mapinduzi ili kuweza kutazama kiwango chake. Endapo kitaridhisha, basi atapewa mkataba, na endapo hakitaridhisha, basi Simba Sports Club wataachana naye na kutazama utaratibu mwingine. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.